Na sasa tuangazie mseto wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali. Rais Uhuru Kenyatta amezindua chanjo ya HPV mjini Mombasa inayotarajiwa kupunguza visa vya saratani ya kizazi. Kwa sasa mataifa 10 barani Afrika hutoa chanjo hiyo kwa kina dada. Access to the HPV vaccine by our girls will lead to a reduction in the number of new cervical cancer cases and secure the lives of our daughters and our sisters. Kwingineko, uhaba wa maji katika kaunti za Meru na Tharaka Nithi unatarajiwa kupungua. Kaunti hizo zinashirikiana na shirika moja kutoka Morocco ambalo litasaidia kutoa suluhu ya kudumu kwa upande wa swala la maji. Shirika hilo linajihusisha na masuala ya kutatua changamoto za mazingira, uhaba wa maji na kilimo. I want to make Meru County a model county in afforestation, ecological preservation and environmental protection. And this is a concern to us. Whether you are aware the river is big or where it is smallest is a concern to you, because we normally say cha mwenzako kikinyolewa chako unatia maji. Watu wanne wa familia moja walioangamia katika mkasa wa ndege Ethiopia mwezi Machi mwaka huu wamezikwa nyumbani kwao Kiangai Bahati, kaunti ya Nakuru. Siomboa Peter, Runinga ya Citizen.